Ulifa ngolo umekatwa hapo kazi kufuatilia mambo ya kijinga. Ya kuangalia mambo ya ajabu ajabu umeshindwa hata kuangalia kipindi cha sisi ni wazalendo ambacho kinaongozwa na Peni Mwanantala pamoja na Suti Chapani. Lakini ulifa ngolo umekatwa hapo kazi kuangalia mavitu ya ajabu ajabu tu hayaeleweki unaangalia mavitu ya ajabu ajabu. Acha ujinga acha ngolo bana. Unakocha ngolo bana. Acha ngolo bana. Ipatilika mwangalie vipindi bana vizuri. Cha sisi ni wazalendo ulijua hata Samia ameongelea nini. Acha ngolo bana. Acha ngolo.